Okay, today let us make an analysis of the book or the novel called The Past Lead Like a Shadow. But we're going to make analysis of the position of women in society. The book is written by writer of Alpha Noise, Bernard Maparala. We said that when we want to analyze or make analysis to the part of position of women, we say that women occupy different position in different societies. Some alphas portray women in a positive way, while others portray their negative aspects of both. Baadhi ya waandishi wanamchora mwanamke katika upande wa mtazamo hasi na wengine wanamchora mwanamke katika mtazamo chanya. Ambia, in this novel, the woman is portrayed in the following. Number one, women is portrayed as a tools for pleasure by men. Kwa mwanamke amechorwa kama chombo cha starehe kwa mwanaume. Most men use women just to satisfy their sexual desires. The following example illustrates that point. A book by John, Eda by Atok, Birungi by Adiel, David with his father were using a lot of women and girls for the same reason. This increases their chance of getting HIV. Tunaona kwamba wanawake wengi sana wanatumika na wanaume kutimiza tamaa zao. Mifano ifuatayo inadhihirisha dhahiri kwamba wanawake kwenye kitabu hiki wamechorwa kama ni sehemu chombo cha starehe kwa mwanaume. Kwa mfano ukiangalia Abok walikuwa na mahusiano na John, Ed alikuwa na mahusiano na Atok, na Birungi alikuwa na mahusiano na Adieri, na David alikuwa na mahusiano na David pamoja na baba yake waliwatumia wanawake wengi sana kwa ajili ya starehe, na hivyo ikawapelekea wao kupata virusi vya ukimwi, yani HIV. Another position of women in society, we say that women are portrayed as the prostitutes. Kwamba mwanamke amechorwa kama mtuta maraya. In the novel, we see some women or girls engaging in commercial sex as a solution to poverty. This includes Vicky, Kanhira, and Tusime. Tuna kwamba wanawake wamechorwa kama watu maraya. Kwa mfano, katika kitabu hiki cha riwaya ya Past Like a Shadow, wanawake wengi walikuwa wanajihusisha na biashara ya kingono kama suluhisho kwao kuondoa maskini, wapate chochote kile kuweza kuhimili maisha, kununulia nguo, kununua chakula, hata kuwapa wazazi wao fedha. Another is that women are portrayed as a weak and have no say. Kwamba mwanamke amechorwa ni kama mtu dhaifu ambaye hana usemi juu ya mwanaume au juu ya jamii. A woman is shown as a weak verse that men can manipulate the way they wish. Amot receives constant beating from her husband. Also, Piki is denied the chance of marrying Akena by her uncle because of bride price, which she has no say about. Tunaona kwamba mwanamke ameonyeshwa kama chombo ambacho ni dhaifu, pia mwanamume anaweza kutumia kama vile anavyotaka yeye, anatamia anavyotaka yeye. Tunaona kwamba hapo Amoki alipokea kipigo mara kwa mara kutoka kwa mume wake. Vile vile Viki alikataliwa nafasi ya kuweza kuoana na Akena baada ya mjomba wake kudai bride price, yani mahari. D, or number 4, women are portrayed as a superstition. Tunaona mwanamke amechorwa kama mtu ambaye ni mchawi, shirikina, mtu mwenye kujihusisha na mambo ya kishetani, mtu mbaya, anaweza kuruka hata usiku akaloga akakaba. Ndio tunaona hapa kwamba women believe in witchcraft, wanawake wanaamini mambo ya kichawi au kishirikina.
Amot believes that the sickness of her husband, kwamba Amot anaamini kwamba maradhi ya mume wake is due to witchcraft, natokana na kifo, natokana na ushirikina. She says that her husband has been witchcraft by Birungi. Another is women portrayed as a jealous person. But mwanamke amechorwa kama mtu mwenye wivu. Mawivu, eh, mwenzaka kimiliki kitu, gauni zuri, anaona wivu. Mwenzaka kila vizuri, anaona wivu. Akikaa nyumba nzuri, anaona wivu. Akati bila gari zuri, anaona wivu. Kwa mwanamke amechorwa kama mtu mwenye wivu sana. Anambia, we are told that Amot does not want Vicky to marry again because of jealous. As a result, she puts an obstacle that Akena is a Munyamahanga, means that a man from another tribe. Also, she is a jealous of the wife of the rich shopkeeper. Tunaona kwamba hapa, tunaambiwa kwamba Amoti hakutaka Vicky aolewe na Akena kwa sababu ya wivu tu. Na matokeo yake tunaona kwamba aliweka kizuizi kwa Akena. Akamwambia Akena ni Munyamahanga, yani ni mtu ambaye wa kabila lingine, kwa hatutaki kuolewa naye. Also she is a jealous of wife of the rich shopkeeper. Tunaona kwamba pia hapa huyu Vicky ana wivu dhidi ya mwanamke wa muzaduka, wife of rich shopkeeper. Women, number six, women are portrayed as a gossipers. Muongo, si ndio? Eh, mwanamke tunaona hapa anachorwa kama mtu muongo, mwenye kudanganya. Mwanamke muongo hawezi kuaminika. Kabisa. Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaona hapa mwandishi ameweza kumchora mwanamke kama mtu muongo. Asema, Amoti and Aboli are seen gossiping against the wife of a rich shopkeeper. In page 3, the author says, of course, she had spent more than 1 hour just gossiping against the wife of the rich shopkeeper, whom she intensively hated and was jealous of. They had laughed and laughed with Aboli, who was her best friend. Kwa tunaona hapa namna gani Amoti pamoja na Aboli walikuwa wametumia muda mrefu sana kufanya umbea. Walikuwa wanachokifanya ni kumcheka yule mke wa muzaduka, muzaduka tajiri. Kwa hiyo walicheka muda mrefu, tumia masaa mengi kuweza kufanya umbea. Kwa mwanamke amechorwa kama mtu ambaye ni muongo. Kwa tunaona hata hii ni dhahiri kwamba kwenye jamii yetu sasa wanawake kasaruni, wanawake kase. Mwanamke akosa kazi, hayupo sokoni kuuza nyanya labda, yeye yupo saruni, yupo nyumbani anapiga, anapiga umbea, anapiga penya, anapepeta mdomo. Pia anachonganisha watu. Of course, hichi kitu kipo kwenye jamii. Nakwambia also women are portrayed as a parents and caretakers. This point it shows to the positive side is that women now it's coming somebody important person that because he portrayed as a parent and the caretaker, kwamba mtu ambaye ni mlezi anachukua majukumu ya kulea familia. Nakwambia despite all her weakness, kwamba mbali na madhaifu yao mengi sana, Amoti has a positive side, kwamba Amoti ana upande ambao ni chanya, upande ambao una faida. She managed to take a good care of her children even after family separation. Hapo hapa hata baada ya ndoa kusambaratika, ndio kwamba Amoti aliweza kuhimili kuweza kulea familia yake. We are told that until they reach high school, Atok and Abok have never engaged in sexual affairs. Tunaona kwamba hapa kingine Abok pamoja na Atok mpaka walipofika level ya high school, yani form 5 na form 6 kwa hapa Tanzania, tunaona kwamba wao hawakujihusisha kabisa na mambo ya kujamiana au kuhusiana na kimwili na wavulana. Kuna namba tayari mwanamke hapa ni mtu ambaye hapa alijilinda kujihusisha na mapenzi kabisa. Hilo swala lilikuwa kwako ni gumu kidogo, ndio ya tunaona kwamba hapa point nyingine ambayo ni baada ya sita, nadhani inaingia baada na saba, inaingia nane. H, a woman is portrayed as a betrayer.
Mwanamke anachora kama mtu msaliti. Yeah. Msaliti mtu ambaye mnaweza mkubaliana jambo lakini mwisho siku akakukana. Yeah. Ya, leo umemtongoza alafu kesho naona yuko na mtu mwingine. Ni yeah, kitu ambacho nilikwambia wewe ndio uko peke yake kabisa. Mwisho saga na ubadilisha kweli unakuwa huo. Ah, so kwa hiyo nasema women portrayed as a betrayer. We told you that Adieli loses his job because of the financial scandal that his granddad at school funds to build Ilungi a house and sells his plot of land to open a shop for her. Yet when he is sick, she's thrown him away. Oh, tunaona hapa bwana Adieli alipoteza kazi kwa sababu ya skendo au ile alipata kashfa ya kuiba fedha za shule. Na alipoiba fedha za shule akamjengea Birungi nyumba. Yeah. Alipomjengea Birungi nyumba tunaona hapa kwamba lakini baadaye Adieli akawa anaumwa na maradhi ameugua. Sasa huyu Birungi kwa sasa hii ni kero, akamtoa nje, akamtolea nje, akamfukuza bali nyumbani. Baada kama nyumba ilijengwa na bwana Adieli. Kuna mwanamke pia alimsaliti kwa namna hiyo hapo. Another is as a good advisor. And this is a positive side because shauri wazuri sana. Yeah. If anybody use a chance to be advised by women, he can get something valuable material. Actually, he will succeed. Or she will succeed. Anyone who use a woman to be advisor. Here, let us see on the book what they have written is that Vicky advised a book not to go after money, it would kill her. Kwamba tunaona hapa Vicky alimshauri Aboki kwamba asiwe mtu wa kupenda fedha, sababu fedha zitamuua. Ndio? Yeah. Aboki advised Atok to be careful when he was going to the power. Pia Aboki alimshauri Atoki kwamba awe makini sana anapoelekea huko wapi? Huko Kampala, naona mjini mako mengi. Mjini unaweza kutapeliwa, mjini unaweza ukauza pia. Yeah. Okay. The last position of women in the society is that as a responsible person. Women portrayed as a responsible what person? Ni wajibikaji sana. Wajibikaji sana kuchukua majukumu. Tukiangalia kwa mfano jiji la Mbeya, wanakiusa wanawake wanajituma sana kwenye kazi, wanaenda sokoni, wanasuka ukindu, wanafanya biashara kadha wa kadha. Hata wakiangalia pia kule Wabena Njombe, wanalima viazi sana, wanalima ngano, mahindi, wanalisha familia. Kwa hiyo responsible person hiyo tunaangalia kwa jamii. Lakini kwenye kitabu chetu wanasema kwamba Amoti takes all the family responsibilities while Adieli is enjoying life with his concubine. Abok also takes care of her sick mother while Atok is enjoying the city life with girls. Kwa hiyo hapa tayari kwamba hapa Amoti aliweza kuchukua majukumu ya familia yake wakati ule Adieli alikuwa anaendelea kufanya starehe anasa na concubine mchepuko wake. Ndio? Yeah. Well, Aboki also takes care of sick mother. Baba Aboki pia aliweza kumtunza mama yake wa pili alipokuwa mgonjwa. Wakati huo Atoki alikuwa anaendelea kuenjoy na wasichana kule mjini anakula nao bata. So dear listener of this material, welcome to our channel. Don't miss to subscribe so as to get more updates from our videos, to get more valuable material to all subjects, including science subject and art subject. Subscribe or call us to the phone number 0755-4375. Thank you. You are most welcome.